Mheshimiwa Jojo, taka nyinyi wa Kenya, kama mnapenda Raila Amolo Odinga, mutoke kwa wingi kupika kura zenu na tena kulinda kura zetu siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 8. Najua Raila akiingia akiwa rais wa Kenya atabadilisha maisha ya wananchi. Najua maisha, gharama ya maisha iko juu kabisa. Tukiingia kule, mimi nikiingia treasury, jambo langu la kwanza ni kuangalia katika bajeti yetu ni sehemu gani tunaweza kuangalia kurudisha maisha ya Wakenya chini ili tuendeleshe mambo yetu. Mungu ambariki. Kualika gavana wa Nairobi aje akaribishe sisi hapa Nairobi kwa dakika moja.